Kadhalika katika mambo ambayo nimeona ni vizuri kuyataja ni mambo akiyofanya as-salaf katika mwezi wa Shaaban. Anasema Salama ibn Kuhail rahimahullahu ta'ala, kana yuqalu, ilikuwa panasemwa shahru Shaaban shahru al-qurra, mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa wasomi wa Qur'an. Wa kana Habib ibn Abi Thabit rahimahullahu ta'ala, na alikuwa Habib ibn Abi Thabit, idha dakhala Shaaban, unapoingia mwezi wa Shaaban, qala, anasema hadha shahru al-qurra, huu ndio mwezi wa wasomi wa Qur'an. Wa kana Amr ibn Qais al-Mula'i, na Amr ibn Qais al-Mula'i, ilikuwa idha dakhala Shaaban, unapoingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu, anafunga duka lake, watafaragha liqira'ati al-Qur'an, na anatenga muda mrefu kwa ajili ya kuisoma Qur'an, kwamba ilikuwa ni mwezi as-salaf wakisoma sana Qur'an. Sisi tunajinasibisha na wao, basi ionekane kwamba athari hiyo ipo. Hata kama duka lako usifunge, basi usome Qur'ani kwa wingi majumbani mwetu, tuonyeshe ile dhahira na kuonyesha kwamba ni watu kweli tupo katika mwenendo huu.